Eh, ulisikia hisani pesa ngapi Obinna? Hisani pesa ngapi? Oh wow. And it's also very heavy. Google. Wacha nipige na Google lens niwaambie tu bei sahi sahi. Google, please. Please. Kama ilitengenezwa ng'ombe ama miti, Google. Cabinet ilishafuliwa tena. Sema ngwe. Google, my friend. Aya. Ndio hiyo niko Google lens. Bam. Search. Eh. Upate exactly usiende kwa hizo fake. Oh wow. Ngoja so napata bei mingi. Tafuta hiyo kabisa hiyo usi tafute ni mingi. Na nimezipata hapa. Hapa imeandika $128,000. Wacha tu convert. $16.6 million. So wacha nivae saa ya 17 million isikie venye iko. Hata nimejua kuivaa kweli. Jesus. Yeah? Kunje nyingine kwanza au kwanza nyingine. Kunje mbele. Nikunje hivi. Haya ndio hiyo. Isa ni 17 million. Unasikiaje? Now, welcome to wacha nifiche ingine kidogo. Ndio nifai. Inachoma. Oh, unataka kuvaa yangu? Nisikia na gani. Very good. Unaweza kupata na mzuri ushinde. Guys, the kipindi imeisha. Tunane Nairobi. This watch is 17 million. Webu mzoom naenda kuset pale Instagram. Wacha nisimamie hivi alafu ndagridi pata alafu niweke alafu bana kantale kana tell you something. Yeah. Isa. Aki usiniambie umenipea. Usiniambie umenipea. Siwezi kupea usiote. Usiote kwa sababu hata mimi nipewa. Umenionea nyuma 18. Ndio kwaelea bali sana unataka Isa my brother. Ni ukweli. Hata mimi sikuwa najua bei. Hata mimi sikuwa najua bei ya hiyo. Ipi ulipewa kama zawadi? Isa. Yeah. Si tuendele tu alafu ni nini? No. Yeah. Unaweza katalia alafu ikuwe kesi. Na stai kesi. Aya, kuifungua? Fungua tu. Aya, ndio hiyo. Finya hapo mbele. Uh-oh. Eh, hivyo. Kusawa. Hapa kano? Eh, kusawa. Mambo, mambo ni live. Nafinyo hapa. Niaribu alafu, niambiwe sasa Obinna huwezi toka hapa kapiseret. Nikuwa abducted tu kimichezo juu ya saa. Obinna sasa zingine tunakosea kama wa Kenya. Okay.